Labor is what makes people attracted into what you do. Amen. Kibali ni kile kitu kinafanyanga watu wavutiwe na kile unafanyanga. Amen. Na jana nilikuwa nafundisha hapa kuhusu vipawa. Nikasema kama uko na kipawa na hauna kibali, watu hawatapenda kipawa yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaweza kuwa wewe ni kiongozi mzuri, lakini watu kama una kibali hawatasikia uongozi wako ikiwasaidia. Amen. Nikasema unaweza kuwa wewe ni mwimbaji mzuri, lakini nyimbo zako hata hakuna mtu unaweza imba, hata hakuna mtu anasikia kudance. Na mwingine atokee tu nowhere tu, hata masauti yake inaenda hivi na hivi, lakini ako na kibali. Unaona watu anacheza hiyo yake. Amen. Si upokee kibali katika jina la Yesu. I receive. Maana kibali ndio kitafanya watu wapende kile unafanya. Sana sana wanabiashara, mkipokea hii neema, hautawahi ona loss in your life in Jesus mighty name. Amen. Nasema hautawahi ona hasara kwa maisha yako. Amen. Biashara yako itaendelea kuendelea. Amen. Maana watu watapenda kabiashara yako. Watu watapenda kile unafanya. Someone say, my Father, my God. My Father, my anoint me with the oil of favor. Anoint me with the oil of favor. Nipake na mafuta ya kibali. Nipake na mafuta ya kibali. Favor is what makes people open doors for you. Amen. Kibali ndicho huwa kinafanya watu wakufungulie milango. Amen. Ukiwa na kitu kinakusumbua, kinafanya watu waje kujumuika na wewe. Amen. Ukiwa umekumbwa na ugonjwa ama kitu kimekushika, kuna watu wanakojekanga na hakuna mtu anaweza kwenda kumwambia pole. Mm-hmm. Lakini mwingine hata akikosa ibada siku moja tu, unaona kila mtu anauza, sijaona so and so leo. Mm-hmm. Ati ni mgonjwa, twendeni. Maana kibali kimekufanya watu wafunguliwe, yani kimefungua milango ya watu kuja kukusaidia ukiwa katika matatizo. Amen. Kuna watu mko hapa mmekuwa rejected. Amen. Leo I replace rejection with favor. Amen. Nasema by the grace of God upon this altar. Amen. Kila kukataliwa inachukuliwa na kibali. Amen. Na hawata kuchukia tena. Amen. Hallelujah. Amen. Favor is what makes unknown people to bless you. Favor is what makes unknown people, ama strange people, to bless you. Amen. Kibali ndio ile kitu inafanyanga watu wasiokujua wakubariki tu. Amen. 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 Yaani mtu ambaye unaonanga hapa, watu wengi wana sana tunaombeanga hapa. Unasikia tunawaambia watu wasiokujua watakuja kusimama na wewe. Unasikia mtu anasimama, nilikuja hapa nikaombewa na apostle, mtoto wangu hakuwa na school fees, watu ambao siwajui wakaenda shuleni, wakalipa school fees na wakaenda. Hiyo ndio inaitangwa kibali. Amen. Ah. Si Mungu akupatie kibali siku ya leo. Amen. Watu usiowajua wakuletee baraka bila kungangana. Amen. Inua mkono wako juu, sema napokea kibali leo. Napokea kibali leo. In the name of Jesus.